project ya Uraia Trust ambayo inaanzia kuempower wanawake ili wakuwe wengi katika nyadhifa za uongozi kisiasa katika kaunti ya Embu na kaunti zingine sita. So mradi huu tunatekeleza kaunti saba nchini Kenya. Mradi huu umethaminiwa na UN Women kupitia ufadhili wa Global Affairs Canada. Na jana na leo tumekuwa hapa tukiongea na MCAs wanawake kutoka kaunti ya Embu. Hapa kama waheshimiwa ambao ni wa kike tumeletwa hapa na Uraia na UN Women, tumekunja kusoma ndio tuweze kuendeleza hii jimbo letu la Embu, tuweze kujua yale tunavyofaa kufanya pale mashinani na vile tunafaa kujibeba kama viongozi, na pia kutayarishwa ndio tukaweze kushindania zile viti ambazo zinashindaniwa katika ward level, constituency na county level. Nataka ku encourage women ama kuwahimiza ya kwamba ni vizuri kusimama hata kama kuna challenges mingi sana kwa wamama wakati wamesimama. Wazee huwa wananganga wakiwa wengi, wanakusanyika kama ni wakumi, kama kwangu kulikuwa na kumi, na wanakusanyika na wanatengeneza kitu tu ya kuniharibia jina, lakini hiyo haikunibabaisha kwa sababu nilikuwa determined and politics is my passion. Your success, your level of sophistication.